Naam, salamu zetu za dhati zipate kuwafikieni wapenzi watazamaji wa Kibenge TV popote mlipo. Matumaini yetu mnaendelea vizuri na tunatumia fursa hii kuwakaribisheni kusikiliza awamu ya kwanza ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale yanayoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ngazi ya usalama na kisiasa katika mashariki mwa nchi hiyo. Na leo ni tarehe 24 Februari mwaka 2026. Tutakwenda kuanzia huko mkoani Kivu Kaskazini, ambako shinikizo laongezeka Rubaya ama pression yaongezeka Rubaya baada ya wazalendo kujipenyeza katika kijiji cha Kaniro. Hali ya usalama inaendelea kuwa tete katika wilaya ya Masisi mkoani Kivu Kaskazini, ambako mapigano yameongezeka katika siku hivi za karibuni kati ya makundi ya wapiganaji wazalendo dhidi ya wahasi wa M23 AFC RDF. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya ndani vinavyolingana, vinadai ya kwamba muungano unaoundwa na wazalendo wa CMPDN na Pareko FF ulitangaza kwamba jana Jumatatu tarehe 23 Februari umechukua tena udhibiti wa kijiji cha Kaniro. Hatua hii inawaleta karibu zaidi wapiganaji hao wanaoungwa mkono na jeshi la serikali FARDC kuelekea maeneo ya Katale Centre karibu na Masisi Centre na kuongeza shinikizo dhidi ya ngome za wahasi katika eneo hilo. Mji wa migodi wa Rubaya unaochukuliwa kuwa nguzo muhimu ya kiuchumi kwa wahasi sasa uko chini ya shinikizo ama presion kubwa. Wapiganaji wa wazalendo wanadai kudhibiti barabara na njia kadhaa muhimu zinazoelekea mjini humo, hususan kupitia Kinigi, Kilonge na Kaniro, jambo linalopunguza uwezo wa M23 kusonga kwa uhuru. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa kikosi cha wahasi kilichotumwa kuimarisha msimamo maeneo ya Kinigi kilirudishwa nyuma hadi Kibabii, hali inayoonyesha kasi ya mashambulizi ya makundi ya wapiganaji wazalendo. Aidha, kamanda wa kijeshi wa M23 Sultani Makenga anaripotiwa kufika Rubaya hiyo jana Jumatatu asubuhi ili kusimamia operesheni na kujaribu kupanga upya vikosi vyake kufuatia kusonga mbele kwa wapinzani. Atakuwa ndiye aliyekuwa akiongoza ule msafara wa magari ya kivita yapatayo 40 ambayo tulisema jana ya kwamba yalionekana maeneo ya Mushaki yakienda kuongeza nguvu katika maeneo ya Rubaya. Licha ya mafanikio hayo, kusonga mbele kwa wazalendo kunasemekana bado kukwama kutokana na ulinzi ulioimarishwa kuzunguka Rubaya. Silaha nzito zikiwemo vipande kadhaa vya mizinga na chokaa ya milimita 120 zinaripotiwa kuwekwa katika eneo la Kalonge. Mashambulizi ya mizinga yamelenga maeneo ya Chugi, Kinigi, Bisunzu na Kilonge, yakionyesha juhudi za kuimarisha ngome za ulinzi kuzunguka mji huo wa migodi. Mbali na masuala ya kijeshi, Rubaya ina umuhimu mkubwa wa kimkakati kutokana na utajiri wake wa madini. Makadirio ya ndani yanaonyesha uzalishaji wa kila mwezi wa kati ya tani 110 hadi tani 120 za madini unaoweza kuingiza mapato makubwa kwa makundi yenye kudhibiti maeneo hayo. Katika muktadha huu ama katika konteksti hii, udhibiti wa rasilimali unaendelea kuwa sababu kuu inayochochea mlingano wa nguvu uwanjani. Kwa sasa hali bado ni tete, ikitawaliwa na mapigano ya hapa na pale na mabadiliko ya kimkakati ya vikundi vyenye silaha, huku kila upande ukijaribu kuimarisha nafasi zake katika eneo hili lenye umuhimu mkubwa wa kimkakati katika Kivu Kaskazini. Na katika hali inayoendelea ya ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kutokana na vita hivi vya M23 katika majimbo ya Kivu, Generali Dagvin Anderson, kamanda wa United States African Command AFRICOM, anatarajiwa kuwasili mjini Kinshasa
kwa ziara ya kikazi inayolenga kuimarisha ushirikiano wa kiusalama kati ya Washington na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa vyanzo vya kidiplomasia, ziara hiyo ni sehemu ya mazungumzo ya pande mbili yenye lengo la kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kuunga mkono juhudi za kurejesha utulivu dhidi ya makundi yenye silaha yanayoendelea kufanya shughuli zao mashariki mwa nchi hiyo. Ziara hii inafanyika muda mfupi baada ya ile ya John Tomaszewski, mshauri wa masuala ya Afrika katika Seneti ya Marekani, ambaye alipokuwa Kinshasa alisisitiza tena uungwaji mkono wa Washington kwa utekelezaji wa haraka na wa kudumu wa makubaliano ya kiusalama yanayojadiliwa kati ya pande hizo mbili. Ujio wa kamanda huyo wa AFRICOM unaonekana kama ishara muhimu ya kisiasa, ukionyesha maslahi ya kimkakati ya Marekani katika uthabiti wa eneo la Maziwa Makuu na nia yake ya kuisaidia serikali ya Kongo katika kuimarisha uwezo wake wa kiusalama. Na huko mkoani Kivu Kusini, hiyo jana Jumatatu tarehe 23 Februari mwaka 2026, shughuli za kuvuka mpaka zimeanza tena rasmi katika mpaka wa Kavimvira, ikiashiria kufunguliwa upya kwa vituo vya mpakani kati ya DRC na Burundi. Ila hakukuwa na hafla rasmi ama seremoni officielle ya uzinduzi. Hata hivyo, tangu asubuhi mapema kumeshuhudiwa idadi kubwa ya wasafiri wakivuka mpaka. Wakongo wengi waliokuwa wamekimbilia Burundi wameanza kurejea makwao mjini Uvira na katika maeneo mengine yaliyo chini ya udhibiti wa mamlaka ya Kongo. Mpaka huo ulikuwa umefungwa tangu Disemba mwaka 2025 kufuatia kuanguka kwa mji wa Uvira mikononi mwa wahasi wa M23 wanaodaiwa kuunga mkono na Rwanda kabla ya kujiondoa kwao tarehe 16 Januari mwaka huu. Katika mpaka huo wa Gatumba unaounganisha moja kwa moja Uvira na Bujumbura, wasafiri wa kwanza walivuka rasmi hiyo jana Jumatatu asubuhi. Kufunguliwa huku kumepokelewa kwa furaha kubwa na wakazi wa pande zote mbili za mpaka, wakikiona kama afueni baada ya miezi kadhaa ya kufungwa. Kufungwa kwa muda mrefu kulisababisha athari kubwa kwa biashara ndogondogo na kubwa, safari za kifamilia pamoja na shughuli za kiuchumi katika eneo hilo. Kurejea kwa harakati za kuvuka mpaka kunafungua njia ya kurejea taratibu katika hali ya kawaida katika ukanda huu wa kimkakati wa Maziwa Makuu. Hadi sasa mamlaka hazijatangaza hatua maalum za ziada za usalama au usimamizi, lakini hali halisi inaonyesha kuwa usafirishaji wa watu na bidhaa unaanza kurejea hatua kwa hatua bila tatizo lolote. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa habari za matukio ya kila siku kwa yale yanayojiri nchini DRC, hususan katika maeneo yake ya mashariki. Na kwa kuzidi kuhabarika zaidi, tungekusihi ubaki sambamba nasi hapa kwenye channel yetu ili ufaidi zaidi. Basi tukutane kwa majaliwa.